kwa Shabunda ndo kwenye nilikuwa nikala na watoto yangu wakati bwana aliniacha na mtoto alikuwa angali na 14 huyu fie wangu kwa yansi faida ikafikia wakati baba basoda ya kimya ade wakachomoka kule soda wa Munyarwanda na njoo alikuwa komanda batope mtu mkubwa mwenyana kontrole akaingia kunyumba ikaenea karibu ni siku tatu mtoto mtoto kona senye damu kona toka mtumbo wa chapa mtoto akagonjwa sana mganga yule dada akamuuliza mganga akasema bali haribisha mtoto bali lala naye mubaya damu kona toka mingi atueni probleme gani bakatunza mtoto ile juma mbili damu ilitoka mingi mtoto tuko mgonjwa nikasikia nikafadhaika siku kulaka nikafanya tatu ajuru silale na sikule nikajiuliza nini hii faida ilitoka fin 2009 nilikuwa kwetu tuma magharibi moya hapa ule colonel kunibeba kunijunde tumbu ikavimba wakakuwa na nikukuta magusa mtumbu wanakutana wanaenda mwanga mwalimu wangenionaka ningetafuta kufa bakakia ni depiste bakakutana niko na VIH kufami yetu wakakatala kiabaizi bakia ndo tunaangaika juu ya ile violence na ile kukua na VIH na tu nafasi ya kuishi tuko tunaangaika tuteza penda watusaidi watujengea hapa kwetuko tutoneka tutaikala ta tutapumua na amani Faria ndio jina langu niishi kule kwetu kuteseka na wale wanane wandarani kwa hiyo tulikuwa tunaishi nje kwenye baadhi bazikaka watu wazima na wakaua mtoto yangu ndio tukakimbia sasa huku kakosa kwenye nyumba nakia na kubakia tu muhewa ila kwenye inaitwa vile mwenye kwa naifanya hivyo mwenye barua jinangu minjo vya Mungu Bahati Belen mimi naonekana mahali hapa juu ya vita ambapo imetokea kule ambapo nilikuwa nakaa huko Mabunyakiri wa rebele wameingia wakachukua vitu vyote wakatupie wazazi wangu wamepelekwa mahali mimi sijue wameenda miaka mingi siwaone naishi hivi hivi magumu ambapo niko nayo kwa sababu hivi niko na miaka 12 mwa ile miaka magumu naweza kuwa mwanaume mzima lakini kulala nje njoo maisha yangu niko nayo hapa saa hii tunawasi mtusaidie kwa kutujengea ile centre najua na mimi nitaishi pale asante ningeomba kama centre tuza kuwa hapa kwetu hapa itusaidie kwenye kutufundisha hata kazi ya ufundi kidogo kidogo masoneri mekanike batufundishe na meniseri tuza tusaidie sasa vile chiba jeune hatuna makazi tuanteseka huko na nusu ya masomo kidogo lakini hakuna kazi tukuye watufanyie msaada kidogo watujengie hapa kwetu ngoja tuko nafasi hapa watutile centre kabisa itakuwa natukipe inabaki tu Mungu atuponeshe watu wanatafu. My name is John Bulambu. I'm a leader of Maranatha Mission of Congo. I'm standing on the land where the Trosgnistans Restoration Center will be built. We have got this land of 70 meters free, of course, from government to build this center. Dear friends in Sweden, thanks for your help. My God bless you. Thanks. Mbali